wanaishi hiyo na hiyo. Hiyo ni ya vijana kama mimi. Wamekataa vijana kama mimi. Kama mimi. Hao kuna kuwapitisha hapa. Sio ni sawa. Sikiza mtu anaelewa jamii. Hata kama singekuwa hapa, sikaza ungefanya hivyo. Asanteni. Najua wakina. Tene. Panda Spears. Good morning. I hope you're all doing good. Daddy's. Pole. Utapande just as well. We go. This is just the end of our house. This is a hopper. Mama hii ni hodi, sasa sijui tunaenda wapi. Kidogo tu. Good morning Baba T, good morning. Ujafikisha. Situko kwa hospitali sahi, hata tujui tunafaa kwenda wapi. Ndio kuna mtu huko. Sasa sijui tunaenda wapi jamani. Mrembo wetu ndio huyo. Wait mama. Yes. Niaje? Tuko tumwambie tukuje tuchukua pa token ya kwenda kwa kuona daktari wa macho. Sinipi huyo mrembo. Hai. Mrembo tena. Oh, huyo. Huyo hako amekuja kuangalia macho. Mwana wanaingia sasa kwa macho baini kwa hapa. Macho wanaingia kwa hapa. Sema hai mama. Macho ni. Talisha. Ambie Talisha aseme hai. Talisha. Talisha naimba. Yani kate za sema hai. Sinibaika maziwa leo. Ya pesa kubaika maziwa. Ndo nimekuja kukulipia hospitali. Bushiri mno. Uko wapi? Tuko hospitali inaitwa Lion's Eyesight. Wangapo anajua Lion's Eyesight? Huko ndio tuko leo. Inakuanga Loresho. Tumekuja review ya macho, tuone vile tutaambiwa tena. Wengo mambo. Umelosta jibu. It's very simple. Natural justice. First come, first serve. But, however, not so. I thought that was the approach. I thought you were approaching me, but I wanted you to go. So, I to hear your sentence. It's a good idea. Aya mama. Mama, kalia hapa, sawa. So, Roda, Talisha ndo uisema hi mama. Say hi. Oh, kuna hapa mama, twende hapa next. Let's go. Aye, sit there. Sit here. Okay. Hi, Roda, mambo vipi, shanti.
mpeleka Chelsea. Yeah, tumekuja wangapi wanajua Alliance Eyesight? Huko ndio tuko. Tulikuwa tumwambia tukuje leo date 16. Mama, unataka kunisongea tu kabisa? Haya, simama, kalia hapo tu. No, hapo. Hapo. Leta miguu. Kita iko poa. Sawa, kalia hapo basi. Sawa. Shika phone. Okay, 9 missed calls. Shika. Naomba kuendelea mahali nilikuwa nimefikisha kutangaza. Kaja kwanza. Watu siweke volume sawa. 70 anafaa. Huyo si mtoto. Usiweke volume juu. I took my kid there, it was a nice hospital. Yeah. Babati nilikuona Ukunda. Wow, that's good. Nilikuwa Ukunda. Babati siku moja uni gift nichemshe mafuta. It's not mandatory, but it is hospital policy. Kwamba ikipatikana nafasi wanaweza kukua fast partner. Mahali popote kwa hospitali. Ikipatikana nafasi. Number one. Category number two. Those people with physical challenges or otherwise. Physical or otherwise. People who are differently able. It is not humanitarian. Kutulisha mbono. Basi nali tulipigwa we. Noela hai. Kwani umekasirika? Sizi ongea kama mta nongea huku. And the kitli mambo. Haitalisha indi shule. Kwani shule zimefunguliwa? Mko obsessed na masomo? Mko obsessed na masomo? Ulikuwa unapenda masomo sana. Hai baba Talisha. Quick recovery to baby T. She'll be fine. Hapo ni wapi? Inaitwa Lion. When do you rest? Me, I don't rest. Inaitwa Lion's Eyesight. Iko saidi ya Loresha hapa Kangemi tu. Aya, mama, we go, we go. Inaitwa, yeah, sit there. Good girl. Good girl. Kama ni wao, sio mama. Any other question? So Lion Eyesight ni penye tuleta ngatalisha kuangaliwa macho. So ina kuanga poa. So sasa ni saa ngapi? Tutakaa mpaka sana. Do they have eye clinic days? Not sure, but iko tu kwa wewe utakuja tu. Carolina, Carolina mama. Hello, ukuje TZ. Nitakuja TZ. Jackson Mwangi Photography. Hi, how are you? My G, Zakaria mambo. Yeah, it's a good experience. Yeah, kama ushai kuja huku utajua tu. Ni hospitali mzuri. Mama, we move, okay? We move slowly, slowly. Go, we go, we go, we go. We go, we go. We go, we go. As we there. As we go, as we go, as we go. Uko wapi nikuje? Tuko Lion's Eyesight. Iko Loresho. Lion's Eyesight. Inakwanga Loresho. Wakati mambo. You are blessed for standing with a baby mwanaume wingu angeepa. Angepea shushu. Hapa kuna kaa pale kwa hall. Ya, tuko kwa hall. Ni hall flani hapo hivi. Babati mambo niko poa. NHIF anakubali, siko sure. Mimi sinange insurance, so miulipa na cash. Sijai kuwa na insurance.
baba tena naomba nitafutie kazi. Wewe mimi siwezi kutafutia kazi hapo. Ulisema Dr. Priyanka she's the best. Yeye ndiye alimwangalia last time. Watu wananyuki mambo. Helen mambo. Baba Tina nataka kupiga picha na wewe. Okay. Book photo shoot tu. Baba Tina ulikataa. Ati Baba Tina ulikataa kuni help nijengee shosh. Sawa tu. Saidiangi kila mtu. Mimi saidiangi kila mtu, wewe ujue hivyo tu. Siwezi maliza shida za kwenyu zote. Mimi usaidia mali naweza. Kujenga nyumba na mimi hata kwangu sina haki. Shosho yangu hata sijua na lala aje. Nianze kushughulika na wakwako. Ulisema namba yako ni ya job. Ya namba yangu ni ya job. Na ukipiga ni kuambia utume message. Utume tu message juu. Message ni mingi zinakuja. Salimia baby girl. Talisha umesalimia. Sawa. Amesalimika. Baba T, did you call the insurance guy? Yes, I called, but now lazima ukuwe na pesa ndo chukue insurance. Lazima ukuwe na dondo chukue insurance. Hauwezi chukue insurance iko hivyo bure. Kiki, the queen boss, mambo, how are you? Achin, you have to be very patient. Mimi sikuangi tote nimekaa. Unaona sasa niko hospitali. Nikitoka hapa naenda shoot Safaricom, nikitoka hapa nafaa kuwa naenda kwa askari shoot ingine. Nikitoka kwa askari nafaa nikuwa naenda Safari Park bado shoot ingine. So tell me, why will I get that time to reply all the messages? Na narudi kwa nyumba kitu kama saa 5 za usiku. Just let me know. Maybe uko na better idea vile naweza kuwa nafanya kitu. Bro, salimia anti wa mine. Nienda kwa askari kwa shop ya Baba Blesso. Anataka nini nimpigie picha kwa hiyo shop yake. Jeff the poet ni aje huko poa. Kuna kijana mmoja anaitwa Jeff the poet. Jeff the poet anataka kamera inaitwa Canon D 250D. Canon 250D. I guess ni kitu around 53,000. Hiyo nitamleta hapa leo. Alafu ni tumununulia kamera. Jeff the poet, nitakuita. Unakam Safaricom wate. Ndapo Safaricom headquarters hapo around saa 6. Around saa 6. Bati, naomba unibaiye watoto wangu TV hata 24 inch. We, wengine wanatafuta dawa, unatafuta TV ya 24 inch. Si heri wewe. TV niliuza, TV haiko, TV iliuza. Mkamfalme mambo. How can I send money? Money for... Oh, mama, we go. We go, we go. Songa hapo, kali hapo. Baba T, gotea Talisha sana, tunapenda bure. Talisha, umegotewa? Shika simu basi. But you don't have to block it, okay? Mashika. Ati TV. Imagine, kuna mtu anataka TV. Why are you stressed? Mimi niko na shida mingi. Shosha amepata nyumba. Hiyo sijali naye. Si watu wako na mashida. Utaweza wote, akisiwezani na hizo zote. Morning Baba T, say hi to Talisha. Talisha umesalimiwa. Baba T, naomba unisaidie kutafuta kazi hata nyumba please. Sasa sina kazi yote. Let me tell you. Punguza volume. Punguza volume. Tuko kwa hospitali. Haya, hapo iko sawa. Uche niwambi kitu, kutafutia mtu kazi ni stress. No mama, you don't have to pick it, okay? Fanyi hindi, usichukue simu watu. Wana video za mimi. Kutafutia mtu kazi ni ngumu sana. So mimi sijai tafutia mtu yote kazi. Hata family member.
The thing is, nikiona post ya job ndio mimi naweza post. Nikiona post ya job ni upost kwa stories zangu. But kutafutia mtu kazi hapana. Sijaifanya hiyo kazi ya kutafutia mtu kazi pia. Futoli kama si baby talisha. Oh, African, you want to bless me? Okay, let me give you my number. My number is 0711. My number is 0711 69 19 53. The name is Faustin. Let me write you my name, Faustin Lipuku Lukale. That is my name. In case kuna moderator anaweza nipinia. Yeah, African Royal. That is my number there. There it is. Mimi naomba uniform ya mtu shule. Mungu atafungua njia tu. Baba ti naomba nisaidie working place. Sijui ka inaweza kudim. Working? Working? Hey. Nifanya oda ya hoodie. Mount ni how much? Baba ti, good morning. Kampa girl, hi. You look bored. I'm not bored, ni venye nimechoka. I'm so tired. I'm so tired. Niko na stress mingi na nimechoka. Kichwa yangu inanisumbua. Niko na vitu mingi sana kwa kichwa. Sasa mbona unaizima? Asante mama. Buzi huni zangu. Sawa. Nisema buzi. Unajua mbona sishikangi simu? Juu simu zote nashika saa hii. Simu more than 15. Kila mtu anataka kusaidiwa. Mtu anataka 200, mwingine 500, mwingine 1000, mwingine anataka tufanye fundraiser 6 million. So 78 90 100 110 120. Anyone? It's too tough, so I may not be able to help. The same people wanakuja hapo, wengine ni wakazi lakini hatuwezi kufanya. But we shall all be nyote mtarudiwa. Hi Dafin, how are you? Tuone Talisha. Talisha ako tu hapa. Christina, hi. Shish, mambo. So napata kuna watu wanataka kunipatia job. Kuna mtu anakuja, amepeleka mtu. Hi Faustin, hi. Amazing love, hi. Imagine hakuna mtu anakuulizia uko aje. Everybody anataka pesa. Kila mtu anataka pesa, pesa, pesa. Okay. They don't really care about your own mental health. Alafu kuna mwingine kwanza alinitusi that you are so good on camera but ikifika kusaidia mtu utaki kumsaidia kwa inbox. Nashindwa, why are you so entitled kwa pesa zangu zenye mimi mwenyewe nafani kupatie pesa zangu? Mta kuentitle lela na nitusi. Mta alinitusi? Alinitusi sana. Akali hapa. Imagine, right now niko kwa hospitali na mtoto, hakuna mtu mmoja amenipatia hata shilingi moja nikuje nitibu mtoto. Hakuna mtu amekuja kunipatia one pop. So you need to understand pia mimi niko na tuko na maisha yetu tu pia, sinona? Batalisha mambo, niko poa sana. Songa, si ukuja ukari hapa? Kuna watu wanakuja, amepeleka mtoto kujisaidia. Ndio naona msongi. Tunasonga, that's why tunaacha hizo vitu hapo.
imagine how tiring it is kuambia mtu you're not able even to help them, but instead unakuambia you unapenda kujifanya eh? Unapenda kujifanya vile unaweza saidia mtu, so anaanza kutusi bado. Mama, here you go. Mkuhusi babati. Yeah, tuko hospitali inaitwa Lions Eyesight. Wacha niwaonyeshe. Inaitwa hivi, ndio ile pale. Unaona? Inaitwa hivi. Hiyo ndio jina hospitali, sawa? Okay. This is Mona. Wait, mama. Kuna mtu amenitumia one bob shuali. Tuende mama. Panda kujua jina ni nani. Baba T, your body today. I'm so tired. My whole body iko tu, mwili yangu iko poa. Nimechoka. Nimekuwa nikifanya job sana. Nimekuwa nikizunguka sana na sijakuwa nikipumzika. Sijakuwa nikipata enough sleep. For some time. Mount from how much? From 700 bob you get a mount. Hoodie ni 2800. Yam 2500. Delivery countrywide. Love for photoshoot per picture ni 500. A minimum of 10 pictures. Meaning photoshoot ni 5000 kwenda juu. Kama kuna wedding package ya chini kabisa ni 50,000. Iniko highest ni 130,000. Hi Faraja, how are you? And then photo book, three ni 10,000. Alafu a phone ni 8,000 bob. Say hi to Talisha. I will say hi to Talisha. Wait, umeenda kutumanisha message huko. Kuna mtu amenitumia one bob. Wewe Caroline, unanitumia one bob sure? Caroline, unanitumia one bob. Wait, mama. Shika. Haya, tusonga hapo. Endu kalie pale. Sorry. Kalia hapo. How's our baby girl? Talisha kupua package ya ration 35,000. But every charge nikifanya hapo iko minus transport and accommodation. For example, kama uko na ration iko Eldoret, wewe ndio utasimamia transport na accommodation ya huko kama talala. Kama ni wedding the same, si ndio? Tia alishukua vizuri sana. Aika kupoa, ako fresh barida. Ti ndio aka kako hapa. Mboya alisikia, alisema, sasa mimi yu nasikia. Rurasho Kapinguria, photoman, I know you have never been there. Kapinguria. Utaingia next. Mama, come sit here. Wacha mama kali hapo. Anaweza songea next. Ya kalima. African. Thank you. Thank you.
hebu batalisha. Ukikama Naivasha, nitarudi Naivasha, I guess next week kuchukua lizi nimlete huko kwa nikuja atengeneze meno, so I will go and get her from Naivasha. Babati, good morning, good morning. Hi, how are you? Siku moja ukuje Kisumu. I'll be coming to Kisumu very soon. Rahab, I tried calling you on WhatsApp, but you're not available. Yes, I'm ever busy, like trying to do. Kuja Kisi, Kisi nitakuja to all night. Thank you for the 100 hearts. Thank you, Favor is your name. Amen. We love you, Baba T. Thank you. Kuja Canada. Canada nitakuja. Nitoke Kenya niwache talisha na nani. Okay. Pina ambo uchangiu. Ah. Na mitaka tena mchango, Geoffrey. Kuna mtu ndalo kwa meniamba ni mtumia namba angu. Isiolo, Isiolo sijaifika huko. Kuja Kikuyu, Kikuyu kufanya. Utakuja Eldoret lini. Eldoret nimekuja last month mara kama tano. Nika quad Kapsabet. Tukaenda sijui wapi, tukaenda Soi. Geoffrey anasema nimpatie namba. Okay, Geoffrey namba ndo hiyo. Geoffrey namba ndo hiyo. Mama, songa. Kuna mtu anapiga simu. Let me do this. Acha nishike hivi. Niaje Jeff. Poa tu. Niko freshi. Niambie. Ako tu poa, tuko hapo hosi amekuja kufanyiwa eye check-up. Niko fiti kabisa. Ebu ni kutext tu saa isai, tunaingia hapa kuona nini. Nakutumia. Ae. Shika. Aya, take this. Okay, Jeff, that is the number. Jeff, have you seen the number? Anita Geoffrey, not Jeff, guy. What then? Mambo, huyu. Alafu, hospitali gani ni mzuri ya dermatologist hivi ya mtoi? Dermatologist, like, wa kuangalia ngozi ya mtoto. Talisha kuna shida na ngozi, bai. Shika handkerchief. Take this. Okay, take this. Dermatologist. Hebu mniambie in Nairobi. I guess kuna allergies, kuna vitu vinamsumbua kabla sijampatia. Kwa sababu Nairobi hospital nilienda iko very expensive. I paid more than 35,000. Mtoto kuangaliwa peke yake ni 10,000 tu. Kerosene skin care. Hebu let me. Maliza kutangaza tu, mama ametoka nje na mtoto, akisha kupewa namba pale. Ameniambia nikamwambia yeye ni mimi. Ndio communication hatujaelewana, hatupangishi laini watoto, inapangisha wagonjwa laini. We are not using it.
with you. We are using a natural principle. First come, first serve. Automatically it means Uyo. That is natural justice. As a Danny, oh, sorry. Good. Sorry. Yes. Sit here. Sit here first. Sorry. Sit there. Mtoto, I'm away. Mtoto. Private, general, ama mara ya kwanza. Tumekuja review. Kadi ya yellow. Huko juu ama chini? Huko huko hivi. Juu ama chini? Juu. Sawa. Uko ni executive, you see. Umesikia ni kitu. Vile tunapanga line. Na mama, let's go. Thank you for coming. Let's go, let's go. Huko nako nimekaa leo. Poa. Hapo ndani. Leta mkono. Leta simu kwanza. Utaona tukifika. Hello, do you need money urgently? Come, let me... Boom, boom. And we go, we go. Kutio huko. Can you run? Unaweza kimbia sahi? Unaweza kimbia sahi? Huwezi nishinda mbio. Huwezi nishinda mbio. Hi, Talisha. Hi. How are you? Hizi vitu ndo niko na shida nazo. Mnaona vile zinamsumbua hapa? Hizi vitu ziko na zinamsumbua sana. Hizo si za kukula mayai. Let's go. Casino, mnasema casino iko tao. Na ni ya Kanjo, they are very good. Iko Kanjo karibu na wapi hapo? Kwa Kanjo karibu na wapi? Ebu mtanitumie ni. Mtanitumie ni toaje. Heat rush. Hizi si heat rush hizi. Mtu ako hosi lakini... Mwamba wa yes. River, iko river road. Sawa, ina shida. So hii place inaitwanga Lions Sight First Eye Hospital. Mama, don't. So inaitwanga hivi. Mama, we want to do what? Inaitwanga hivi. Hii hospitali huitwa hivi. So kama uko na mtoto na uko na shida ya macho, unamleta tu. Ndio atasaidika. Mtoto atasaidika. Kama uko na mtoto na uko na shida macho ama mama yako ama baba yako ama mzee, wewe kuja atakusaidia, si ndio? Wacheni mimi niingie ndani guys. I need to end my life right now. We're gonna talk later. We'll talk later. Bye bye. Bye bye. Aya mama, wait first. We go, we go, mama. We go. Oh,